safari ya wapi na mabegi? Nimeelekezwa mtaa mmoja Morogoro lori na jamati. Kuna duka moja linauza kamera, vifaa vya kamera si na simu na kadhalika. Sasa nashangaa nimetokea posta huku. Acha jamani hilo duka si ndio ile hapa Rapti Camera and Electronics. Yaani tuna vifaa vyote vya kamera, tuna simu pamoja na vitu mbalimbali vya electronics. Njoo bwana. Sawa lakini naizeni sisiwezi bwana. Ni maduka na vioo mnaisi. Na tuze mpaka isi. Rapti Camera tumeshusha punguzo la 18% ndio duka sasa kwa Tanzania hii ambalo linauza vitu kwa bei rahisi. Watu wa mikoani wanakuja. Wewe uko dai. Karibu bwana Rapti Camera and Electronics. Tuna camera and video camera, lens, drone, microphone, mataa ya kila aina, speaker, tuna IT production, tuna vinanda, mobile, tuna laptop, tuna GPS and radio calls, tuna memory za kila aina. Na uzuri pia tuna TV, lakini pia tuna home appliances. Nini hiyo? Ni vifaa vya majumbani. Yani kama vile majagi ya umeme ya kuchemshia maji pamoja na vitu mbalimbali. Na earphone. Tukufuru tajiri. Tunazo ile bei gani? Shilingi 5000. 5000? Eh. Patia. Ah, na pia kuna kamera 5D Mark 4 ambayo tunaiuza kwa bei ya punguzo 4,800,000 tu na ina warranty ya miaka 2. Bei zenu ni nzuri sana. Sasa hiyo nitakuja kuchukua wiki ijayo. Sasa hivi nipe. Mata. Ta. Nitakuja kuchukua wiki ijayo. Hayo ya muzi. Ah, tunauza. Au na muzi ndio jana. Ah, uniuzi bana. Kwa umefuta phone posta. Eh. Hapa sikia rafiki bana. Jivina samba eti natafutwa. So unatafutwa? Nimepotea. Nini? Hujapotea? Unapoteaje? Wewe tumekubaliana vipi? Si nyimbo. Nyimbo gani? Tumekubaliana mimi na wewe vipi? Tumeungana. Tumeungana vipi mimi na wewe mapacha tulozaliwa pamoja? Yaani la kwetu liwe moja tuishi kwa amani. Sasa shida iko wapi? Mambo ya ujinga unayarudisha. Ujinga gani umefanya? Nipe simu yangu bwana. Eh. Simu? Ah, simu ya kuli. Usijifanye ujui. Mimi nimeingia chooni pale. Simu nimeiweka juu ya mlango. Hakuna mtu mwingine yoyote anaweza kuingia akachukua ile simu utakuwa umeniona. Wewe. Kama unaamini mimi nimechukua simu, nenda kwa mganga yoyote unamjua wewe. Nizuru. Bana mimi sitaki utani bana akijinga bana. Utani wa nini mimi sina simu? Umechoka ujui. Nipe simu yangu. Bana acha sasa hasira zako. Na kuvuruga kweli. Ah basi acha. Simu nimechukua mimi. Na nipe basi balloon. Niko na kuchangamsha ndani mimi. Mimi sikugombana gombana. Ili jinga hili. Ni chat ni. Iko kule kule wewe na chooni kule. Chooni? Eh. Chooni ndio ilipoibiwa. Si ndio maana chooni nimeificha tumeno hayo. Ah twende ukanionyeshe. Ah sasa si uende mwenyewe afu nipigie. Bana. Ushapata simu nipigie kuelekeza. Unataka kunitoroka? Twende ukanionyeshe simu yangu. Umeiweka wapi bana? Bana wewe huwezi kukaa. Mimi ndio unanimisi eh? Wewe mimi nayo kuelekezana ngumu. Nakwambia fika hadi hapo. Chukua simu yako nipigie mkono. Sasa nimechukua wakati ndio hiyo umeificha. Ah. Ana kichwa na mguu. Hamna bwana. Hakuna afu sio watu wazima. Lazima nikuchachafe chachafe. Sio kukuchachafia ile simu. Simu yako hiyo hapo. Mbona? Hoya. Eh? Nataka simu yangu. Niliweka hapa. Usiniambie uliweka hapa. Nataka simu yangu sasa hivi. Usiniletee mia yucho yako. Umeingia chooni simu nimeweka pale na hakuna mtu mwingine zaidi yako. Naitaka simu yangu. Yaani leo ndo utaona makucha yangu ya paka. Nataka simu yangu. Bwana nilimo. Yaani kama maajabu ni zinapotokea. Mimi hapa kweli kabisa simu nimeiweka hapa kwenye hii. Yaani usiniambie umeweka katika hiyo hapo wakati simu umeificha. Hii simu ina huo urafiki. Hii simu inaanzisha uadui mpya na hii sikubali. Utaona makucha yangu ya paka. Nitakuraua na itaka hii simu bwana. Bwana excuse me. Wewe usiniambie hivyo. Hapa kutakuwa kuna mtu tukachukua hivi kwa bahati mbaya. Hakuna mtu mwingine yote aliochukua simu zaidi ya mimi na yeye nataka simu yangu bwana. Hamna simu hapa. Simu kwa wapi? Hamna simu. Sasa nipe simu yako. Wewe unanipa simu nipi? Da. Unanipa simu nipi? Simu sasa iko wapi na ipata wapi? Sasa unipa tabu si ndio umechukua simu umeificha? Sasa kama kuificha sasa ndio nimeificha hapa sasa sionekani. Sasa mimi mganga njozi nione. Tupo wote hapa. Mbona ni mama? Simu yangu nataka. Mbona ni mama de chooni kidogo?
Fanya unavyofanya lakini simu yangu naitaka. Ndio naingia chooni mwanangu. Yaani wewe ingia chooni ukitoka nataka simu yangu na kupeleka mahakamani na kufunga na hauna mzamana. Sasa hivi natoka baba tunaitafuta. Na hii sikubali naitaka ile ile wala sitaki simu mpya tena naitaka sasa hivi. Sawa ndio. Nataka na picha zake sikiwepo vile vile. Mwenye kuna picha zangu ndani mle nimepiga za utoto na zitaka pia. Ni itakuwa panya tu. Sio panya wewe una mambo ya kijinga. Huku humu. Nataka simu yangu. Yaani sikubali ninachotaka. Dakika moja. Ndio nataka simu yangu na kusubiri na kungoja. Dakika moja. Ha? Simu yangu naitaka. Hivi mimi tena yani matango wewe suji mdawao ule mua wewe mahindi ya kuchemsha wewe ya ukanga wewe yani punje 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 tu kusile kweli sio mimi na shida sio mimi baba mwenye nyumba hiyo mzigo mwenye ni muukuta huo halo ndio maana hapa nimetoka nitaka nikwambie usiingie sema nimeshindwa kwa sababu tayari kuna vitu vilikofishaje hapa nikaona ngoja kwanza nikapumue maki kama mvuke. Mnachanganya sana mavyakula haya jamani. Sio mimi. Basi mwagie hata maji basi humu ndani. Sio mimi sasa. Nani? Sasa simkojani hapa jamani ndo aliingia. Baba muongo, sio niko wewe kutupishana basi hivi. Au mwenyewe nimekutana nayo hiyo. Mkojani ndo kaingia. Mimi nashangaa mzigo sio kutoa binadamu. Mkojani! Mkojani! Kitu kikubwa kama nini bwana? Hatuwezi kuishi hivi jamani. Yaani ije si ya simu tukaisemee kule kwako nilikuwa nakufuata wewe. Hapa kuna upotezi wa simu. Simu imeibiwa na simu yangu naitaka kweli. Ingia kwanza katoe mzigo. Eh. Uy. Du, ana kistusha. Ah, kuna nini? Umeona na wewe mwenyewe umeaona? Jamani, nikisemaga mimi mnaonaga mimi mtu mbaya. Umeona alichokifanya? Alimuona alichokifanya? Sio mimi nituma yao hapo kwa sababu hata ukiangalia hivi kwa kawaida imefanana na huyo. Wewe, ngoma iko ya mvilingo ina masharafu. Wewe, wewe, wewe acha kunizoea wewe. Nikuzoea kitu gani bwana? Wewe unaenda unaacha mzigo pembeni alafu unakula mahindi bila kupukuchua, unakuwa kama fungo. Mimi, ni utumiaji gani mbaya wa sehemu zako? Unaweka pembeni vile jamani. Kuna kipindupindu utakuja kuwa wenzio bwana. Kuna mpaka redi aidi siku hizi. Kuna redi aidi. Kabisa mzigo umeweka pembeni bwana. Wewe vipi bwana? Yaani kuna watu wakati. Alafu wewe unakulaje samaki na miba yake? Ule mwiba sijui ni wakole kole arabi. Sijui ni kibua yule. Watu nzima nzima. Sijui ni profishi. Kwenye nyumba. Eh. Viera. Mpo tayari. Viera. Mpo tayari? Mpo tayari. Kagua vizuri. Kagua. Kagua. Ingia kajiridhishe. Kagua vizuri. Kajiridhishe ukiti unafunika au unafunua. Yeah. Iko rahisi tu. Angalia vizuri. Yaani tuangalie tu live. Rahisi tunataka nijue unani. Yeah. Alafu angalia ilo pishi lilivyopigwa huko. Pigwa. Sawa. Alafu ukitoka sasa uchukue nani pite ndani kwetu ufuatilie vyakula. Vyakula eh. Kala nini nani kala? Nini sawa hiyo. Sawa. Aliyekula mayai asubuhi? Wewe utajua kwa sababu vipiga sasa vinajionyesha. Wewe unaumwa ini alifanya kazi vizuri, umeyatoa mazima mazima. Wewe jamani mkavu sana. Yaani unachotakiwa hapa labda ukubaliane na ile swala haraka haraka turudi katika simu yako. Yeah. Ndio kwanza yeah. Utakufa toka na wewe mzee. Hapa kwanza tukubaliane. Nini toka? Ehe. Utazamaji huo vyeyara. Unafaidi. Faidi yake shilingi 75. Sawa. Hizi wali ya kawaida na chukio na socha kawaida. Huyo ni fungo. Kwenye hili tukubaliane. Natazama vizuri. Kwanza nimeona kuna AI. Zima zima. Alafu kuna shilingi 75. Tukubaliane hiyo itakuwa faidi ya VAR. Na hiyo ni sawa. Alafu kwa mbali naona hebu mchokono kidogo. Hapa kuna pipi kijiti. Kijiti? Uongo bwana, uongo. Nakwambiaje ina bolu lake. Ah bwana uongo. Una bolu lake
ile ruku lipo vile vile ruku liko vile vile. Hiyo tatizo, ile tatizo la kumungunya. Ni kumeza tu. Na dawa ya Mungu sio alipulizia huko tumboni. Pole. Pana po. Ah, kwa hiyo wewe hiyo VR ulivoangalia ime moja. Si wewe kila kitu. Ah, si ndio hivyo bana. Moja kwa moja, moja kwa moja. Ah. Eh. Sema. Huyu baba. Sabini elfu. Ila tano elfu. Sabini na tano elfu. Kwa uchafuzi ya sabini na tano. Alafu bwana kingine, ahame sasa. Manake tutakuja kupiana maradhi ya kipindupindu. Serikali inatangaza kuna kipindupindu baadhi ya mikoa. Tuje kuuana bure kwa mambo ya uchafu. Noti yako dada Susa. Dakika 45 pia nimepunguza Susa. Mwenye nyumba mimi niko tayari huo mzigo uchukuliwe pale kwa mganga. Ha? Kwa mganga tena mzee? Kwa mganga ya nini? Sasa uende kaangalie nani kafanya hiyo. Tumeshindwa kuangalia kwa mganga, nani kaiba simu tuangalie mambo hayo ya ovyo hayo. Aha. Aha. Wazo lako nimelichukua. Eh, wewe unabisha? Si kwamba hujahusika. Mimi sijahusika. Hujahusika. Sijahusika mimi. Msamee. Hajahusika, tulia. Msamee. Kaidi, tulia. Nachukua kidogo kidogo cho. Naweka katika kibiriti fya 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 mule. Naweka na jivu. Tena jivu nyenda kwenye maji kidogo hapo na pilipili. Watawa chocolate kweli. Unamjua fungo? Ushafika sio za fungo? Tuna fungo. Fungo kuna kitu kinakifanya hapo kabla ya kwa mganga. Huyo baba atako kama fungo. Hata stendia basi akifanya hivi tu. Mimi naomba jamani. Hema ni. Naanza kuchota baba kwa mkono wangu na nanuia. Mengine yanazungumzika. Nanuia. Achana na mimi. Wacha haribike huyu. Ajui athari atakazozipata. Bana huyu aharibike mkojani usikize mie. Ah yani manake nini mkuu? Kwa hiyo haelewi ndo maana anakubali kubali atazurika. Atazurike sio ndugu yako. Wewe umekuja kupanga naye kaja kupanga. Sikiliza mie. Atazurika mie naelewa. Wewe mimi bwana nachota kwa mikono nachota. Ngoja ndio mkono. Wewe utadhurika kataa jambo linalofanyika kubwa. Mkojani subiri nichote kwa mikono yangu huku na nuia maharibifu. Mabaya mabaya. Mimi nakwambia hivi, mimi niko tayari kuchukua hili tatizo si kuna nuka sinamfai. Lakini jambo hilo mtu huyo asije kunilaumu kunifuatafuta kuniomba msamaha sitaki. Unadhurika. Waiti wewe waiti mkorofi ili umekwisha. Eh.